caballo grita. Raba shakaraba raba. Sekere morianda raba. Funika macho yako. Rika raba rabo. Wengine wana magonjwa sugu ya muda mrefu. Leo hii Yesu anaenda kukufungua. Wewe si wa kuumwa miaka yote. Hicho kichwa kinachokusumbua lazima kiondoke leo. Hicho kizunguzungu lazima kiondoke leo. Hicho kizunguzungu lazima kiondoke. Wewe sio mtu kurithi magonjwa. Shetani amepanda magonjwa. Shetani amepanda mateso. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo ni siku ya kuponywa leo. Yuko tayari Yesu kukuponya. Anasema lile nisilolipenda nalitenda. Lile nisilolitaka nalitenda. Lile ninalolitaka silitendi. Si mimi nafsi yangu, bali ni ile dhambi. Nimesema dhambi ni nguvu ya uovu. Yesu yuko tayari kuondoa hiyo nguvu ya uovu. Hayo yote yanasababishwa kwa sababu ya nguvu hiyo ya uovu. Mateso alionayo kwa sababu ya hiyo nguvu. Funika macho tafadhali. Ili usione mawazo. Funika macho. Weka mkono kifuani. Robo shekerebo. Usiwe na hofu, kuna wengine na hofu. Wewe ukiona hiyo nguvu inakutikisa, Mungu anataka kufanya operation. Mungu yuko tayari kufanya operation. Mungu yupo kutaka kufanya operation. Rika nama wa huduma mkutano, msifumbe macho wale waliokamata watoto chochote. Roho Mtakatifu, ninakuomba sasa jidhihirishe juu ya mkutano huu. Roho Mtakatifu, jidhihirishe na nguvu zako. Roho Mtakatifu, ninakualika fanya msako. Siende huyo. Sitembe, mbona anahangaika? Funika macho, funika macho, funika macho. Sitembe, wewe sitembe, tulia. Roho Mtakatifu, ninakuomba sasa. Tembea juu ya mkutano huu. Ile nguvu ya uovu ambayo imepandikizwa ndani ya watu hawa, kwa mamlaka, msaidie huyu mama mwenye mtoto. Kiko nguvu inamgusa. Ikanama saka raba raba. Ile nguvu ya uovu, ile nguvu ya uovu, ile nguvu ya uovu ambayo iko ndani ya watu hawa, haya naiamuru popote alipo. Nguvu ya shetani, sikia shetani, sikia shetani. Haya nguvu ya uovu, nguvu ya uovu. Haya nguvu ya shetani ili akamata nafsi, ili uchukua wote wanaendondoka. Rika na masaka rabarabo. Funika macho. Rika raba shetani, sikia sauti. Haya shetani ule kanda na mioyo yote. Shetani na kuamuratia. Funika macho, msaidie akae ndugu huyu. Teremshe ndoo yake, itoweka mikono pale. Shetani ule kamata nafsi zao. Mtumishi mmoja wa Mungu akae jirani na wale watu. Wachungaji, kaeni na wale watu. Nataka waponywe. Hao wote watumishi wa Mungu wanataka waponywe. Wengine nafsi zao zimechukuliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shetani ule kamata nafsi za watu. Haya na kuamuru kwa mamlaka ya Yesu. Haya, funga milango. Funga milango. Achilia mkutano. Okota hiyo. Chukua. Ikarabo, sakaraba. Fire. Hey, koraba. Ekerebo, yandaraba, rabo. Fire. Funika macho. Moto. Achilia moto. Achilia watu hawa, achilia moyo, achilia kuchukuliwa naweza. Iko nguvu inatembea. Raba sekerebo, uliochukuliwa nafsi zao, uliochukuliwa nafsi, uliochukuliwa roho, uliochukuliwa nafsi. Naamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, haya naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto katembee. Haya kila pande ya kipepo, kila pande ya majini, kila uone wa majini. Saidia wanaume kule, mapepo yale. Sakarabarabu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mashetani, magonjwa, haya pesa, ulemavu, ulemavu, upofu, ulemavu, magonjwa, HIV, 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 kisukari, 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 aga, aga kisukari, aga kisukari. Msikie simu yake, msikie simu yake. Eko rabarabo.
kule kule. Wana umekimbiza yule pepo. Yule pepo anakimbiza. Kama talete hapa. Usinyamaze kwa mama na kwa jina Yesu. Na kufunga pepo. Usiende kokote kwa jina Yesu. Mapepo yote. Haya kulia. Bebe uyo mtu. Kwa jina la Yesu.